alimlete uji erobto yo ono ala gay kurga asit kay lubjane ani jurongori nyoma siba ngony korogi munge sozo nana ri nuna babaka kaya ka uji hapo kuweka uji hapo rutikano zanya alikuwa hapo akajua bas ni kuweka kukumaga mtu anirepu tu wane nuna akakuja mbio mbio pole pole bila jamaa wetu kumuona akakuja na zile kukumaga yenye amepewa na ule daktari nuna sawa sawa pose kabisha akaamua kuweka kwa ile uji kuweka kwa uji akakoroga alafu jegi anakoroga na vidole akakoroga vizuri kukoroga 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 kujanganya kuona imekorogeka akaamua kwenda kando angoje jamaa kunywe ili ajitokeze jamaa mrepu waone unaona akaamua kwenda kando basi bila shaka pale kungoja jamaa shuka akunywe ulule yaye akakuja hapa amechoka sana akachungulia kumbe sasa naye jamaa alichoka akaamua kuteremuka akunywe uji wakati anateremuka kumbe makosa chovili mutage akakuja ndio huyo Chovri mutake akamwambia mimi na mimi unajua ni pesa yangu sana nilisikia uko na kazi nyumbani nikasema nikuje nikusaidie otherwise nimemaliza yetu nyumbani. Oh Chovri mutange. Tato mazao mdoarete Chovri mutake waje aone uji. Uji ni uji. Bas. Ngangana na nyasi hapo acha nijisukumie uji bas. Na maskini wa Mungu ya uji iko na kukumaga. Maza ndiye alipoweka. Chovri mutange na wewe uko na ujinga. Chutan Akasema nizo sasa Akaikunywa sasa zingine zote Manza alitoroka juu anajua Jovini Mutanga atawaroka Na kumbe Jovini Mutanga anakuwaga na bibi Kali ya Jovini Mutanga Sasa kukumaga ikaza kufanya kazi Kali ya Hore gile itoroto alambarang Alambarang ne Mina taa kwenda nyumbani kuna kazi nimeata nyumbani Mina na nyumbani Jovini Mutanga Apano Nishamaniza kazi nyumbani mina na nyumbani Akatoka bio Akona tetemeko la hardi ya ajabu Alipata bibi yake na mama umukwe Hore kalia Tulonipa Yepeka nguni Kalia Iro imutila kwetano bie Pogeri stenge Kali imutila kwetano bie Pogeri stenge Aya unja atawa jinyas nye nguni Pogeri Kole kwa niyako bie temeti nyo haibu Lemoti nyo haibu Kipa tukuliko Paas nini Mama kalitoka bio Ay wai Kali eletu kaka ila kwe Chovri mutange Kero Netu ye Akarushi wa gimget Cheki alirushi wa gimget Ok doyo gimget Netu Watch over Netu Alimjanyo bibi yake Bibi yake aliona giza Ulolo ya ye Usicheze na kukumanga mtasamaji Karibu wa mrebaka na mwagiri Ulolo ya ye